Ituura-ini ria Kimucu gicigo-ini mbunge gia Thika nikuo borithi mahithukitie indo cia mamirioni ma mbeca cia thitima iria cierikanite ni cia kuiywo kuuma kambuni-ini ya utambia wa thitima ya Kenya Power. Indo iria ihũthĩrĩtio birigiceni-ini ino ni hamwe na waya cia utambia wa thitima, ndoo mũgwanja cia maguta ma transformer, apro na iratu cia kũhaica itingi-ini cia thitima gatagatĩ ka indo ingĩ. Tũliweza kupata information kutoka kwa an informer from Kimucu ya kwamba kuna mtu ameweka vitu za stima. Ndio tuliungana na askari wa Kimucu police post. Ndio tukaweza kuelekezwa mahali hapo. Agikiro horo imukode DCI wa Thika ithuiro Justin Tabaika. Augite maafitha borithi marakunyirwo ndeto na indo cia thitima. Na iri ikoretwo ikiigwo muciĩ-ini ucio magikwira ni cia Wuici. Baika akiuga indo imwe iraigĩtwo rumu-ini cia muciĩ ucio na ingĩ ikaigwo tukutuku-ini. Tuka search kwa nyumba, tukapata vitu za stima. Senye simekuwa vandalized kwa transformer. Singine silikuwa simekuwa kwa tuk-tuk. Singine kwa rooms na tukapata vitu kadhaa. This is millions of money, as you can see, is not one transformer. Ni vitu yenye imechanganyikana, ni vitu ya transformer mingi, sio vitu transformer moja. Kulingana na boats zenye tumepata za transformer zenye zinatolewa ndani, transformer mingi. Paka mafuta sio transformer moja. Kwa hivyo ni katelo yenye wamekuwa kirepeat. Hidi ya firigisheni ino mwiku iro mune ni yorio kurikanita ta Dennis Karaja wakuru wa miaka mirogo iri na mogo waja. Niera ikiri yogono na kuria higiri toshe sheni ini aforithi ya Thika. Huko udhudhuri yoge dhiyaga na bere. Kwenye tumemuonji mwonji ya mesema siyo ati ni tuk-tuk ilibeba. Ilibeba na angari kubwa. Diyo sileto about 3 days ago. Ametueleza siyo peke yake. Na diyo tunaendelea kuchungusa tujui ya kina mwenye wana operate hii biashara ni ya kina nani. Mwiki matura ini ni oritio kuthi na bere na kunyitanea na maafitha aforithi. Na jira ya kuruto horo gita idhiri ya shiko shia kuhukia weki na ayoyo. Mingi tumepata venye mwonaesa ona. Ndiyo tunaimisa. Kwa wana community watupati information na tutaact. Na hiko transformer oil. 140 liters. Hiyo nimeambiwa na watu wa power ni kama 7 transformers enye. Simetumika kuwa vandalized. Kutumia sikiibiwa hizo oil. Kurumiri rothu kagi wa tafarira shio dhii wanabire shido shia dhirika aritareri. Miferethi ya maina adarasha katakati kaido ige. Dhirikari ni kuretuwe kikiri na muka na adhuguri yawe dianoguri wa shuma agurugu kufurori ine. Ndiyo tunaimisa wanainji ngari yote mukioni na beba kitu muda tuweleza ndiyo tuangalia nini. Kuma itura iniri ya Kimucu. Ishigo ineki ya ubu gegia Thika kaunti ine ya Kiambu. Rietu wa rea kuwane maathiu. Dongo.